the leadership of His Excellency the Governor na County Commissioner wetu Mr. Olaka. Hiyo imetupatia njia ya kuhakikisha kwamba tumetafuta solutions ambayo inaweza kutufaa kama watu wa Mandera, na kwa sasa tunaona ya kwamba wananchi wameamuka na wanajua ya kwamba hawa sio watu ambayo wanatumia dini kwa usafi, ni watu wanataka kuharibu jina ya Uislamu, ni watu wanataka kuharibu nchi yetu, ni watu wanataka kuharibu kaunti yetu, na kwa hivyo lazima tupambane na hawa sisi wote tukiwa pamoja. Wananchi wamejitokesha na sasa tunafurahi ya kwamba hawa watu hawatapata watu wa kurecruit katika kaunti hii ama Kenya nzima, kwa sababu watu wa Kenya sasa wameelewa ya kwamba hii narratives wanatumia sio narratives ya dini, na watu wetu wako sawa kabisa. Kuna vijana wengi ambao hawana kazi kama katibu wa kupambana na itikadi kali katika kaunti ya Mandera. Mna mpango gani au mkakati gani mmeweka kabambe ili kuhakikisha kuwa vijana hawa hawata jiunga na vikundi hivi? Ni furaha kubwa sana ya kwamba serikali yetu ya kuu pamoja na ile ya kaunti tunashughulika sana kuhakikisha kwamba vijana wamepata mahali ambayo wanaweza kusomea na wawe develop skills zao ili waweze kupata kazi baada ya ku develop hizo skills. Kwa mfano, hapa katika Mandera kuna college ya Teachers Training College. Imekuja kwa sababu ya ile shida tumepata na wagaidi. Walimu walitoroka, sasa Teachers College iko. Na tunafurahi ya kwamba serikali pia imeleta grades ya kuchukua wa vijana chini, na hao wa vijana wanaweza kuenda kusoma katika hiyo college. Vile vile tuna college ya medical ambayo very soon itakuwa imefunguliwa, na vijana wa Mandera watakuwa wakichukuliwa katika hiyo college. Kuna technical colleges nyingi sana tumefungua. So serikali inahakikisha kwamba vijana wa Mandera, serikali inashughulikia sana na kuhakikisha kwamba Al-Shabaab hawatapata mtoto mmoja katika Kenya ajili ya kukosa kazi. Naam, Mashirima huyu alikuwa tu ni katibu ambaye anasimamia